Hakika kwa kile kitu ambacho wananchi Dar es Salaam Young Africans wamekifanya wakiwa ugenini nchini Tunisia, basi wanahitaji pongezi kubwa kwelikweli, kwa sababu hakuna aliyetegemea kwamba wananchi Yanga wataweza kufuzu kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ebana, wananchi Yanga hii siku ya leo wanarejea nchini Tanzania huku wakiwa na furaha kwelikweli mara baada ya kuweza kuachapa Club African kwa jumla ya goli moja kwa bila, goli pekee la Stefan Aziz ki mchezaji ghali kwelikweli ndani ya kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa mtu akifanya vizuri basi kusifiwa lazima kutakuwepo. Hiki ndicho kitu ambacho kilifanyika bungeni hapo siku ya jana mara baada ya wananchi Yanga kuweza kupata ushindi na kufuzu kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hivyo basi Yanga kuweza kutinga hatua hiyo, basi shangwe na pongezi zimeendelea kwenye bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo hapo siku ya jana kulikuwa kuna afuraha kwelikweli kwa baadhi ya wabunge ambao ni washabiki wa klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kuna baadhi ya viongozi wakubwa sana waliweza kuwasifia wananchi Yanga, akiwemo rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Mo Dewji, naye pia aliweza kutoa ya kwake ya moyoni na kusema ya kwamba anawapongeza sana wananchi Yanga kwa kuweza kuvuka na kutinga hatua ya kundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mpaka hivi sasa vilabu pekee ni viwili ambavyo vinaiwakilisha Tanzania kimataifa, kwa maana ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaiwakilisha Tanzania kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini wananchi Dar es Salaam Young Africans wanaiwakilisha Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaweza tukasema ya kwamba hili ni jambo kubwa sana la kujivunia kwa Tanzania, kwa sababu vilabu vikubwa viwili vinapeperusha vyema bendera ya Tanzania. Yanga pamoja na Simba wote wanashiriki mashindano makubwa ya kimataifa na wote wamekidhi vigezo vya kutinga hatua ya makundi kwenye michuano sika ambayo wao wenyewe wanashiriki. Bana, hii ni Uchambuzi TV. Tunaendelea kuchambua habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24 hapa hapa ndani ya Uchambuzi TV. Asante sana, aendelea kusalia nasi kila siku. Cool.